Karibu tuingie viwanjani. Kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kimeondoka nchini asubuhi ya leo kuelekea Uganda tayari kwa mechi za kuwania kufuzu kwa AFCON mwaka 2025. Wachezaji Eric Marcelo Ouma na Eric Johanna ni miongoni mwa wale wanaosakatia soka nje ya nchi waliosafiri na kikosi hicho. Kocha Engin Firat alimtaja nahodha Michael Olunga licha ya kutokuwa na uhakika wa kushiriki kwake. Kenya itachuana na Zimbabwe Ijumaa hii nchini Uganda na kisha kuwakabili Namibia siku nne baadaye nchini Afrika Kusini.